Kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania, Dr. Amy Patterson, ameshauri taasisi na mashirika yasiyo ya serikali kuongeza nguvu katika jitihada za kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi unyanyapaa, sambamba na kutoa elimu ya kupima kwa wanaume ambao bado idadi ya wanaojitokeza kupima ni ndogo, ili kufikia malengo ya Tanzania katika kudhibiti ukimwi. Juliet Robert na taarifa zaidi. Mheshimiwa Dr. Patterson amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kutunuku fedha jumla ya shilingi milioni 570 kutoka mfuko wa rais wa Marekani kwa ajili ya kupambana na ukimwi PEPFAR kwa asasi 11 za kiraia na kidini zinazotekeleza miradi ya afua ya kuongeza uelewa juu ya ukimwi hapa nchini. Yani dawa za mwanzo za kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi ya ukimwi mwilini. Wanufaika hawa wanafahamu kwamba watu wanaoishi na VVU wanaweza kuishi maisha ya kawaida. Baadhi ya asasi za kiraia ambazo zimepewa fedha hizo wamesema kwa sasa changamoto kubwa ambayo wanaendelea kupambana nayo ni unyanyapaa ambao kwa kiasi kikubwa upo maeneo ya vijijini. Kubwa unyanyapaa hatuwezi kulinganisha na kule tulikotoka. Kiasi cha unyanyapaa kimepungua, lakini bado kwa kiasi kikubwa unyanyapaa upo hasa maeneo ya vijijini kabisa. Nyenzo ya sanaa, tunatumia redio, tunatumia mitandao ya kijamii. Kwa mfano sasa hivi vijijini kule watu kwa Facebook sana, wana hizi smartphone. Kwa hiyo tuna platform ambayo tumeianzisha kwenye simu ambayo sasa kazi yake kubwa ni kuweza kujadiliana namna gani, faida gani za kupima. Katika jamii za kifugaji kama Wamaasai, kwenyewe hali ni tofauti zaidi kutokana na changamoto ya lugha, huku wengi wakichukulia ukimwi kuwa ni jambo lisilowahusu na kwamba huwapata watu wa jamii zingine. Wana hofu, lakini kubwa sio hofu ile ya kujitokeza, ni ile tafsiri kwamba mtu ana ukimwi au ana matatizo mengine. Kwa hivyo tunataka tupate kwanza tafsiri, alafu baada ya kupata tafsiri tuweze kuja katika ngazi sasa ya kuchukua hatua. Mfuko wa balozi wa Marekani wa kupambana na VVU na ukimwi ulianzishwa mwaka 2009 kwa lengo la kusaidia mapambano ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.